Kenya. Nikaona damu ikiwa imemwagwa juu ya nchi ya Kenya. Over there. Upande huo. And then, halafu, when I go to the altar, nilipoenda kwa madhabahu, I said, listen to me, Kenya. Nikasema, nisikilize Kenya. I said, I have seen blood poured over Kenya. Nikasema, nimeona damu ikiwa imemwagwa juu ya Kenya. I said, here in Kisii here. Nilisema hapa Kisii hapa. If I remember well, kama nakumbuka vizuri, should be October 8th, 2005. Yapata Oktoba tarehe nane mwezi wa mwaka 2005. October 8th. Oktoba tarehe nane. Exact. Hapo hapo. And I said, na nikasema, listen to me, the nation of Kenya. Nisikilize taifa la Kenya. I see blood poured over the land. Nimeona damu ikiwa imemwagwa juu ya nchi. And I said, na nikasema, I said, nikasema, that I see the sword of the Lord butcher the land. In Kisii here. Hapa Kisii. And I said also, na nikasema pia, that I see you running Kenya. Ya kwamba ninawaona mkikimbia Kenya. October 8, 2005. Oktoba tarehe nane mwaka 2005. And I said, na nikasema, I also see you looking for your loved ones in a dead place. Na tena nikasema, ninawaona mkitafuta wapendwa wenyu mahali pabaya. Meaning mortuary. Kumaanisha mahali pa kuhifadhi maiti. I said here. Nilisema hapa. On this ground. Mahali hapa. And I said, I see you looking for your children. You cannot find them. Na nikasema, ninawaona mkitafuta watoto wenyu, lakini hamuwezi kuwapata. I said, the Lord has given me a sword to butcher the land. Nikasema, Bwana amenipatia upanga wa kuichinja nchi. And then the pastors of Kisii. Halafu, wachungaji wa Kisii. They gathered and they said, wakakusanyika na wakasema, let us pray against that. Wacha tuombe kinyume na hiyo. How can you? Unawezaje? How can you pray against that? Je, unawezaje kuomba kinyume na hiyo? When it has come from Jehovah. Wakati imetoka kwa Jehovah. Who can pray against Jehovah? Ni nani awezaye kuomba kinyume na Jehovah? To whom can you pray against Jehovah? Je, that the Lord has called Kenya to national repentance. Ya kwamba Bwana ameita Kenya katika toba ya kitaifa. That Kenya must now repent. Ya kwamba Kenya sasa lazima itubu. And turn away from sin. Na kugeuka kutoka kwa dhambi. And I said the church. Na nikasema kanisa. Must be the first to repent. Lazima liwe ndilo la kwanza kutubu. And I said there is sin inside the church. Na nikasema, kuna ya dhambi ya ngono na zinaa ndani ya kanisa. But there are false prophets inside the church. Ya kwamba kuna manabii wa uongo ndani ya kanisa. There are false apostles inside the church. Wanao mitume wa uongo ndani ya kanisa. There is a false gospel inside the church. Kunayo injili ya uongo ndani ya kanisa. There is witchcraft inside the church. Kunao uchawi ndani ya kanisa. Immorality inside the church. Uasherati ndani ya kanisa.
anasema, that because of the church, ya kwamba kwa sababu ya kanisa, the Lord will judge the nation. Bwana atalihukumu taifa. Nobody paid attention. Hakuna mtu aliyemakinika. Others laughed. Wengine walicheka. Others said, no, don't worry, we are going to pray against that man. The pastors in Kisii, wachungaji wa Kisii, some of you came here with oil and atikutakaza the stadium. Wengine wenu mlikuja hapa na mafuta atikutakaza uwanja. And you did not know that Jehovah is the one that has spoken. Na hamukujua kwamba Jehovah ndiye aliyekuwa amenena. Repentance is love. Toba ni upendo. That you may be righteous. Ya kwamba muwe mwenye haki. Repentance is a gift of God. Toba ni zawadi kutoka kwa Mungu. 2007. Mwaka 2007. December 27th. December tarehe 27. All the way into January 2008. Kote kote mpaka mwezi wa Januari mwaka 2008. The words of my tongue. Maneno ya ulimi wangu. Spoken in this place. Yaliyonenwa mahali hapa. Affected the whole Kenya. Yaliathiri Kenya mzima. They came to pass. Yalikuja kutimia. And blood poured in this land. Nayo damu ikamwagika katika nchi hii. And the sword butchered this land. Na upanga ukaichinja chinja nchi hii. But now that I've come back. Lakini sasa kwa sababu nimerudi tena. What is the message from the Lord? Je, ujumbe ni upi kutoka kwa Bwana? You have seen here. Mumeona hapa. I announced. Nilitangaza. I don't know how many weeks before. Sijui ni wiki ngapi kabla ya hii. And I said. Na nikasema. That when I come here. Ya kwamba nitakapokuja hapa. Jehovah. The God of Israel. Mungu wa Israeli. Was going to open heaven. Atafungua bingu. Over this land. Juu ya nchi hii. I know. Najua. But for a long time. Ya kwamba kwa muda mrefu. Kisii has been in darkness. Kisii imekuwa katika giza. Yesterday at night. Jana usiku. The Lord took me in the spirit. Bwana akanichukua katika roho. And he took me all over the land of Gusii. Na akanitembeza kote kote katika nchi ya maeneo ya Gusii. And I see the skins of animal sacrifice. Na ninaona ngozi za wanyama waliotolewa kafara. Kisii has been in darkness for some time now. Kisii imekuwa katika giza kwa muda kiasi sasa. We have heard about the witches being set on fire in this land. Tumesikia kuhusu wachawi wakichomwa katika nchi hii. The gangs killing people. Tumesikia kuhusu vikundi haramu vikiua watu. Why is that happening? Je, ni kwa nini haya yanatendeka? The church. Kanisa. The church. Kanisa. Is the light of the land. Ndiyo nuru ya ulimwengu. And when the light of the church goes off. Na wakati nuru inapozimika. Nuru ya kanisa. When the church, when the light of the church goes off. Na wakati nuru ya kanisa inapozimika. Then there is darkness in the land. Basi kuna kuwa na giza katika nchi. That is why I have come. Hiyo ndiyo sababu nimekuja. That's why the Lord has sent me here. Hiyo ndiyo sababu Bwana amenituma hapa. That I may relight the lamp of God. Ya kwamba nikaiwashe tena taa ya Bwana. In the land of Kisii. Katika nchi ya Kisii. And today we saw. Na leo tuliona. We saw the Lord relight the lamp. Tuliona Bwana akiwasha tena taa. The lamp of God. Taa ya Bwana. In Gusii land. Katika
When the Lord showed me, wakati Bwana aliponionyesha, how the heavens are going to open here, jinsi mbingu zitakapofunguka hapa, and it should be a lot of white water here, na akanionyesha maji mengi meupe hapa, meupe, meupe. Right now, sasa hivi, I am giving a prophecy. Ninapeana unabii. To the east coast of the United States of America. Kwa pwani ya mashariki ya umoja wa Marekani. To the eastern seaboard. Kwa katika ile sehemu ya pwani ya mashariki. And the Lord showed me. Na ya Bwana akanionyesha. The eastern seaboard. Ile sehemu ya pwani ya mashariki. Even the ships. Hata meli. I could see their poles. Ningeweza kuona ile miti yao. That hold the mast. Utingo inayoshikilia utingo. And I saw the ship that sailed on the east coast of the USA. Na nikaona zile meli zinazoelea katika bahari ya pwani ya Marekani. And the Lord said, you can now speak judgment to this land. Naye Bwana akasema, unaweza sasa kunena hukumu katika nchi hii. And in the dream when I spoke the judgment. Na katika ndoto nilipoinena hiyo hukumu. Even according to the instruction of the Lord. Hata kulingana na maagizo ya Bwana. Then I heard the voice from heaven say. Kisha nikasikia sauti ya mbinguni ikisema. That now there is going to be a second earthquake. Ya kwamba sasa kunaenda kukua na tetemeko la ardhi la pili. Hit the United States of America. Ikigonga majimbo ya umoja ya Marekani. Let me talk about the first one. Hebu niongee kuhusu ya kwanza. On August 23rd. Agosti tarehe 23. 23rd of August. Tarehe 23 ya mwezi wa Agosti. Just last month. Yapata mwezi uliopita tu. At about 5:15 p.m. Yapata saa 11 na dakika 15 za jioni. I went live on radio. Nikaenda moja kwa moja kupitia masafa ya radio hewani. We had prepared people from 2 p.m. Tulikuwa tumewaandaa watu kuanzia saa 8 alasiri. But the Lord has spoken. Ya kwamba Bwana amenena. When the Lord allowed me to go live on air. Na Bwana aliponiruhusu niende moja kwa moja hewani. 5:15. Saa 11 na dakika 15 za jioni. P.M. za jioni. That is about 10:30 USA time in the morning. Iyo yapata saa 4:30 katika saa za Marekani asubuhi. 10:15 I think. Yapata saa 4:15. And I said. Na nikasema. A huge earthquake was coming to the earth. Tetemeko la ardhi kubwa sana zilikuwa inaichilia dunia. And I said to the western hemisphere. Na nikasema nyanja ya magharibi. And I said the metropolis of New York City and name it Washington down there, all of them. Na nikaiambia miji ya kisasa ya New York, taja yote kuelekea chini. 5:15. Saa 11 na dakika 15. And we put it up on the web. Na tukaiweka kwenye mtandao. From the radio. Kutokea kwenye radio. Less than 4 hours. Chini ya kipindi cha masaa 4. Listen to me, Kisi. Nisikilize, Kisi. Less than 4 hours. Chini ya kipindi cha masaa 4. That earthquake took place. Ilo tetemeko la ardhi lilifanyika. And for the first time. Na kwa mara ya kwanza. Even the White House was evacuated. Hata White House ikahamwa. Even the Pentagon. Hata Pentagon. The watchtower of the world. Ambapo ndipo mahali kinara cha kutazamia ulimwengu. Was evacuated, they ran for their lives. Wakahama, walitorokea usalama wa maisha yao. New York City. Mji wa New York. People ran, they were evacuated. Watu walikimbia, walihamishwa. Now there is a second earthquake coming. Sasa kunalo tetemeko la ardhi la pili linalokuja. The Lord is speaking judgment. Bwana ananena hukumu. But to Kisi is speaking open heaven. Lakini kwa Kisi ananena mbingu iliyofunguka.
mlisikia hapa. You heard people from other countries. Mliwasikia watu kutoka nchi zingine. Say Kenya, you have been chosen to lead this revival. Wakisema Kenya, mumechaguliwa kuongoza uvivio huu. That is responsibility. Hiyo ni jukumu. How can you sustain revival? Je, mnawezaje kuifadhili uvivio? How will you? Je, mtawezaje? Only holiness. Ni utakatifu peke yake. Can sustain revival. Inaweza kuifadhi uvivio. So if you want to keep this baby. Kwa hiyo kama mnataka kuifadhi huyu mtoto. Then holiness. Basi utakatifu. Must be the hallmark of your salvation. Lazima iwe ndio kiegezo cha wokovu wenu. Utakatifu. Utakatifu. Righteousness. Uhaki. That is the only way. Hiyo ndio njia ya pekee. You will keep the new thing that is being brought out here. Utahifadhi kitu kipya kinachozalishwa hapa. But why? Lakini kwa nini? Why is the Lord? Je, ni kwa nini Bwana? Tell me to talk to New York City. Ananiambia niongeleshe mji wa New York. And the East Coast. Na pwani ya mashariki. And the floods that came Irene. Na mafuriko yaliyokuja ya Irene. Hurricane Irene. Hurricane Irene. And the earthquakes globally. Na mitetemeko ya ardhi kote duniani. And the global economic crisis. Na shida ya utata wa kiuchumi duniani kote. Even recently. Hata hivi karibuni. He took me around. And alinipeleka kote kote. Around. Kote kote. And when I faced Israel. Na nilipoangalia Israeli. And he told me to speak to Israel. Akaniambia ninene Israeli. And it was tremendous. Why is there distress? Je, ni kwa nini kuna dhiki? Why is the Lord sending me globally? Je, ni kwa nini Bwana ananituma kote duniani? To speak tsunamis. Kunena matsunami. Earthquakes. Matetemeko ya ardhi. Economic crisis. Shida ya utata kiuchumi. All these things in the Arab world. Haya mambo yote katika ulimwengu wa Arabia. The death you see in the Arab world. Well, ile vifo ambayo mnaona katika ulimwengu wa Arabia. I kept the prophecy. Nilipeana unabii. July 29. 29. 2009. Mwaka 2009. Why? Ni kwa nini? Why would God send me to bring distress to the face of the earth? Je, ni kwa nini Bwana anitume kuleta dhiki katika uso wa dunia? Listen to me and good. Nisikilize tena vyema. In the book of 2 Chronicles. Katika kitabu cha mambo ya nyakati wa pili. Chapter 15 verse 4. Mlango wa 15 mstari wa 4. In the book of Psalm. Katika kitabu cha Zaburi. Chapter 120 verse 1. Mlango wa 120 mstari ni wa kwanza. The book of Psalm. Kitabu cha Zaburi. Chapter 18 verse 1. Mlango wa 18 mstari ni wa kwanza. And many other scriptures. Na maandiko mengi mengineyo. The Lord describes. Bwana anaelezea. The distress of the moment. Dhiki ya wakati. But he says. Lakini anasema. That the reason he brought distress to Israel. Ya kwamba sababu iliyofanya akaleta dhiki Israeli. The apple of God's eye. Ambaye ni mboni ya jicho la Mungu. The reason Jehovah. Sababu iliyofanya Jehovah. Why? Kwa nini? That when the distress come. Ya kwamba wakati dhiki inapokuja. They may cry out to the Lord. Wakamulilie Bwana. And when they cry out to the Lord. Na wakati atakapomulilie Bwana. He will rescue them. Atawaokoa. He will hear them. Atawasikia. And rescue them. Je, ni kwa nini Yehova ananipeleka kote kote duniani? To decree distress. Kutangaza dhiki. Pain. Uchungu. Death. Kifo. The book of Daniel chapter 12. Kitabu cha Danieli mlango wa 12. Verse 1. Mstari wa kwanza.
He says, anasema, in these days, katika hizi siku, there will be a distress. Kutakuwa na dhiki. Like has never happened from the beginning of nations. Kama ile ambayo haijawahi kukuweko tangia mwanzo wa mataifa. Until now, until then. Hadi sasa, hadi wakati huo. That is the distress you see. Hizo ndizo dhiki ambayo mnaiona. And in Daniel 12 verse 2. Na katika Danieli mlango wa 12 mstari wake wa pili. When the distress begins. Wakati dhiki inapoanza. Then the rapture takes place. Basi unyakuzi unafanyika. The church is taken. Kanisa linachukuliwa. Verse 2. Mstari wa pili. And 3. Na watatu. That means the Lord is telling the nations. Hiyo inamaanisha Bwana anaiambia mataifa. The United States. Majimbo ya Umoja wa Marekani. Canada. Europe, Germany. Europa, Ujerumani. We just came back from Switzerland. Tumerudi tu kutoka Uswizi. Next week we are in Sweden. Wiki ijayo tuko Sweden. But there are a lot of kings of the world. Lakini hapo wako na mambo mengi ya kiulimwengu. They have so many big good hospitals. Wako na mahospitali makubwa makubwa mazuri mengi. Big homes. Mambo makubwa kubwa. Aeroplane. I am bringing you the distress. Ninawaleteni dhiki. That you may finally come to me. Ya kwamba hatimaye mnirudie. And cry out to me. Na mkanililie mimi. And when you cry out to me. Na mtakaponililie mimi. I will hear you. Nitawasikia. And rescue you. Na kuwaokoa. And change you. Na kuwabadilisha. And lead you to heaven. Na kuwaongoza kwenda mbinguni. That is the message. Hiyo ndiyo sababu kuna dhiki. But Kenya. Lakini Kenya. For you be careful. Kwenyu nyinyi jichunge. To whom much is given. Kwake yeye aliyepewa mengi. Much will be expected thereof. Mengi yatatarajiwa zaidi toka kwake. This is not your revival. Hii si uvivyo yenu. You think the Swiss don't want their blind eyes to open at the altar? Je, munafikiria Waswizi hawataki macho vipofu yao ifunguliwe kwa madhabahu? The Americans here don't want to see their eyes open at the altar? Je, munafikiria wa Marekani hapa hawataki macho vipofu yao ifunguliwe kwa madhabahu? The Germans don't want the miracles of healing eyes open at the altar? Je, unafikiria wa Jerumani hawataki hiyo miujiza ya macho vipofu yao kufunguliwa hapa kwa madhabahu? We have a big case here, the doctors are here. With a serious HIV case, the doctors are here to give the testimony. Tunayo kesi moja hapa kubwa. Madaktari wako hapa kupeana ushuhuda wa kumaanisha wa kuponyaji wa virusi vya ukimwi. You think other nations don't want that? Je, unafikiria mataifa mengine hayataki hiyo? They also long for this. Pia na wao wanatamani haya. Kenya. Kenya. This revival is not your revival alone. Huu uvivio sio uvivio wenu peke yenu. Protect this revival. Lindeni hii uvivio. Don't kill this revival. Usiue huu uvivio. This is a holy revival. Huu ni uvivio mtakatifu. It's a righteous revival. Huu ni uvivio wa haki. Don't touch it. Musiguze. Don't kill it. Musiue. Because kwa sababu you were only chosen to lead it. Mulichaguliwa tu kuiongoza. I am announcing in Gusii here. Ninatangaza hapa Gusii. That the second level of revival. Ya kwamba kiwango cha pili cha uvivio. Is right here. Uko hapa. And many, many. Na wengi sana. Many, many of you are daughters again. Na mabinti wengi sana wenyu tena. Sons again. Wengi tena wa wana wenyu. Many of your wives. Wengi wa wake wenyu. Many of your husbands. Wengi wa waume zenu. They are going to come back to the Lord. Wanaenda kumrudia Bwana. I have spoken in my prophetic tongue. Nime
hifadhini hii. This revival. Huu uvivio. If you carry it well, mukiubeba vizuri, then other nations will have hope. Basi mataifa mengine yatakuwa na tumaini. Look at how beautiful you are. Angalia jinsi mnavyopendeza. The rain of his glory fell here. Mvua ya utukufu wake ilianguka hapa. And none of you left. Na hakuna hata mmoja kati yenu aliyetoka. They sit there. Wanaketi kule. Even the Tanzanians. Hata wa Tanzania. They sit here. Wanaketi hapa. And they long for the day they will see their country like this. Na wanatamani siku ile watakayoiona nchi yao ikiwa hivi. For people to love Christ so much that nothing else matters now. Kwa watu kumpenda Kristo sana sana kiasi kwamba kuna kitu kingine kinajalisha tena. Precious people, watu wa damani, there is global distress. Kuna dhiki ya kidunia. The Lord is announcing judgments. Bwana anatangaza mahukumu. Across nations. Kote kote kwa mataifa. And announcing love. Na anatangaza upendo. To Kenya. Kwa Kenya. Let me tell you Kenya. Wacha niwaambie ni Kenya. In front of the global cameras. Mbele ya kamera za kidunia. Listen to me. Nisikilize. The Lord has sent me across the whole world. Bwana amenituma kote kote ulimwenguni mwote. I've been to very many nations. Nimekuwa kwa mataifa mengi sana. With this message. Na ujumbe huo. But I have not yet met a church like Kenya. Lakini bado sijakutana na kanisa kama la Kenya. Never. Hakuna. So you should ask yourself. Bwana inabidi mjiulize. What else can we do as a nation? Je, tufanye tena kitu kingine gani kama taifa? To perfect this revival. Ili tukamilishe uvivio huo. To perfect.